Amen. Tuombe. Baba mwenyezi, Mungu muumba na mwokozi wetu Yesu Kristo, Baba wa dhamana, tunakushukuru jioni njema, jinsi umekuwa nasi mchana kutwa. Baba, tumeona wema wako na uwepo wako ukiwa miongoni mwetu. Asante kwa kutuinua katika maeneo ya ufunuo wako, Baba wa rehema, na kubariki nafsi zetu. Tunakushukuru kwa yote umetutendea. Tunajikabidhi Baba chini ya mkono wako ulio na nguvu na wa rehema. Baba, katika mkutano wa jioni, Baba ukatuingishe katika utukufu wako na neema yako, Mungu wetu wa baraka. Baba, ukaandae mioyo yetu kwa ajili ya ushirika wa neno lako. Jinsi Baba tumekuja pamoja, Baba wa rehema, tunatazamia kunenewa na wewe. Tunamkabidhi ndugu atakaye nena mikononi mwako. Baba, hakaweze kuwa mfereji wa kupitia shia Baba neno lako, nasi ukatujalie Baba kusikia na kufahamu wa rohoni, Mungu mpenzi. Ondoa kisuisi chochote na ukatawale hata mitandao, Mungu wetu wa rehema. Baba, mtandao tunaotumia na vyombo tunazotumia Baba sikaweze kuwa na mawasiliano mazuri, na Baba ukatufikishie baraka zako uliokusudia Baba wakati huu kabla ya misingi ya ulimwengu. Bariki kila mmoja, ninakuweka kila mmoja mikononi mwako wanaosikiza Baba, hata wadugu walionena Baba tangu mkutano uanze ukawabariki, na Baba mwanzo mwema hadi mwisho tukakuinua na kushukuru. Ondoa kila uhofu, nguvu zote za kishetani, mpango yake tunaipinga, tunaisambaratisha na kuitupa bali, nasi katika giza la kusimu katika jina la Yesu Kristo. Ponya walio wagonjwa, inua mioyo iliyoshushwa, Mungu wa rehema, na ukatuimarishe katika neema yako wakati wa jioni. Asante kwa kuwa ni Mungu wetu mwema, tunakuinua na kushukuru. Tunakuabudu Bwana Yesu Kristo tukisema unastahili. Katika jina kuu la dhamana la Bwana Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki sana. Sijui ndugu kama ninasikika vizuri. Okay. So nataka niwakaribishe nyinyi nyote waaminio ambao mko sehemu mbalimbali mkiwa katika mtandao hii ya Zoom jioni hii ya leo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametutendea mema tangu tulipoanza mkutano huu ya mwaka huu, ambao ni tofauti kabisa na hizo kongamano ama conventions ambao tumewahi kufanya. Hii ndi kwa sababu dunia imekeuka, mambo imebadilika, na hata kama mambo imebadilika, Mungu ametupatia njia ingine ambao tunaweza kuwasiliana, kwa sababu ni lazima neno iendelee mbele mpaka iweze kuleta mafanikio yake. So bila kupoteza wakati, nataka niwakaribishe tuweze kusoma neno katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. First Corinthians chapter 1 verse 1, First Corinthians chapter 1 verse 18. Tasoma kwa Kiingereza. Biblia inasema hivi, kama tumepata Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18, Biblia ama maandiko inasema hivi: for the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved it is the power of God. Amen. Mungu alibariki neno lake. Taomba tu kidogo tena alafu tutaendelea. Hebu na tuombe. Baba wetu Mwenyezi Mungu, tunakushukuru tena na tunasema ni asante. Ninachikabidi mkononi mwako Mwenyezi Mungu, kabidi neno hili ambalo tumelisoma. Tunaomba uishi wa Roho wako Mtakatifu Mwenyezi Mungu, ili Baba tuweze kupata kifungu chetu kupitia hayo maandishi ambayo tumelisoma. Bwana, iweze kutusaidia Bwana na kuchenga imani ya kunyakuliwa ndani yetu kwa ajili ya unyakuzi.
Naomba unisamehe mahali ambao nimekosea. Samehe kila moja ambaye Bwana anasikia ujumbe huu jioni hii ya leo, ili Baba sisi zote Mwenyezi Mungu tukaweze kukubalika mbele zako. Maana tumeomba kwa imani katika jina takatifu la Mwana Yesu Kristo. Amen. Nataka nichukue wazo hili ama kichwa cha somo la jioni hii ya leo. Nimeita mwaminio anarejeshwa kwa nafasi yake ya asili. Mwaminio anarejeshwa kwa nafasi yake ya asili. Amen. Wakati huu wa mwisho, sisi tukiwa nje ya Laodikia, jumbe yetu imekuja kututoa nje ya Laodikia. Ni kwa sababu hakuna kizazi kingine tena nje ya Laodikia. Hii ya leo ni mwaminio anarejeshwa kwa nafasi yake ya asili. Kama vile tumesoma katika kitabu cha Wakorintho mlango wa kwanza mstari wa 18, Paulo akasema kuhudumu ama kuhubiri ujumbe ya msalaba kwa wale ambao wanapotea ni upumbavu ama ni upusi. Lakini kwa wale ambao wanaokolewa, akasema ni nguvu ya Mungu. It is the power of God. Na ujumbe ambao tumepata katika wakati huu, majira haya ambao tunaishi, ni ujumbe kamili. Hakutakuwa na ujumbe ingine hapa duniani ambaye iko na nguvu ya kugeuza mioyo ya watoto ielekeza baba zao, ila hii ambayo imeletwa kupitia kwa nabii William Marion Branham. Watu wakikataa, wakiweka kwa mitandao, wanasema wanakataa, wanasema alikuwa ni cult, hata wafanye nini, huu ndio ujumbe yenyewe. Na huu ndio ujumbe ambao itarejesha mwaminio wa kweli mpaka arudi katika asili yake, ili aweze kufanana na ile wazo ambao Mungu alikuwa nayo kumuhusu kabla achaweka msingi wa ulimwengu. Kwa sababu tunajua kwamba tuliletwa hapa dunia hii ili tuweze kucheza sehemu yetu katika neno. Kwa sababu tuko na nafasi katika huu ujumbe ya wakati huu wa mwisho. Nabii Brother Branham ambaye alikuwa ni Ufunuo 17 ameimaliza upande wake. Mungu amekuja akathibitisha ya kwamba ilikuwa ni yeye. Na nafasi ambayo imebakia ni wale ambao ni Ufunuo 10 mstari wa 8 mpaka 11 ambayo ni mimi na wewe. Na kama uteuzi wako ilikuwa ni asili, ama kama wewe na mimi ni mbegu za Mwenyezi Mungu ambao tulikuwa katika mawazoni mwake kabla ya kuweka msingi wa ulimwengu, na tumeletwa hapa so that we can confirm our place, itabidi Mungu ashughulikie wazo hilo mpaka wazo hilo liweze kusimama, kwa sababu yule ambaye aliahidi ni yule ambaye anakuja kutimiza kila ambacho alikusudia. So, ujumbe tulio nao wa ndugu na wadada, it is a sacred message. Na kama vile ndugu alisema mchana asubuhi, ama asubuhi, akasema ya kwamba, hii ndio kufa na kupona. Lazima tuheshimu ujumbe ambao tumepewa kwa njia zote, kwa sababu hii ndio inaleta uhai. Kwa sababu, tukisoma katika kitabu, hata katika wakati wa kukomboa Ruth, Ruth aliambiwa ya kwamba huyu mkombozi, huyu redeemer ambaye alikuwa ni Boaz, hata pumzika mpaka akomboe yeye kikamilifu. Na tunajua ya kwamba huyu malaika mkuu ameshuka katika wakati huu ambao tunaishi, na hala hakuja kulala, ako kazini, na mpaka ahakikishe ya kwamba
kila mbegu, kila wazo ambalo limeshuka hapa duniani mpaka ilete picha ambayo alikusudia kabla ya kuweka mzingo wa ulimwengu. Na huyu Roho Mtakatifu ambaye ni malaika mkuu hawezi akasaidiwa hata kidogo. Yeye mwenyewe ndiye ameshuka na anafanya kazi kupitia miili za wanadamu na anafanya kazi ya kukomboa. Na ndugu, furaha yetu na dada wangu ni kwamba tutafikia ukamilifu. Kama wewe ulitauliwa ukamilifu bila shaka, bila chochote, kukiwa na COVID-19 na nini inakuja ni singine, bila shaka utafikia ukamilifu. There is nothing that is going to block you on the way. Kwa sababu tunajua ya kwamba yule ambaye amekuja, amekuja ili aweze kuongoza. Na tunajua ya kwamba kazi ambayo Mungu ako nayo ni kuimarisha bibi harusi. Katika njia zote anaimarisha bibi harusi. Kwa sababu we have at the moment all the materials that will make the bride. Sisi tumekutana na ujumbe wetu, and this is the power of the transformation. Nabii alihubiri ujumbe mbili, akasema the power of transformation, na akahubiri tena akasema God's power to transform. So nguvu ya kurechesha imekuja. Na mpaka ujumbe huu uhubiriwe ndio itafanya kazi. Amen. Kwa sababu tunajua ya kwamba nyimbo inaweza imbwa, ushuhuda inaweza peanwa, vipawa inaweza kufanya kazi kama maono, lakini kile kilicho kikuu sana ni kuhubiri neno. Na tunajua ya kwamba wakati huu ambao tunaishi, Mungu anaendelea kuinua ofisi zake na vipawa vyake ili aweze kufaa hizo vipawa na aweze kuwa nyuma ya ngozi. Kama vile ndugu jana ambaye muduma moja akahubiri akasema ya kwamba kulikuwa na kijana ambaye alikuwa anaenda kulalishwa kwa nyumba ya juu na mama yake, na alikuwa anahitaji Mungu wa ngozi, Mungu ambaye ako ndani ya ngozi. Na wacha nikuambia ya kwamba this is the time that God is now coming behind skins ili kazi yake iweze kukamilika. Wandugu na wadada, hatuko peke yetu sasa. Our Redeemer live. Na wakati wa Paulo ilikuwa ni kuhubiri msalaba. Na wakati huu wetu ambao tunaishi, sio msalaba peke yake ambayo inahubiriwa, imemeswa na wingu. Inahubiriwa wingu. Na wingu ni kuja kwake mara ya pili. We don't only preach resurrection, the death and resurrection of Jesus Christ. Lakini hiyo ilikuwa ni asubuhi, wakati Paulo alikuwa anasema akiwa na upako wa simba. Lakini wakati huu, wakati wa upako wa taa ya rukae, tunahubiri wingu. Kwa sababu huyu ambaye alikuja, huyu Melkisedeki, tumemuona ambaye alikuwa amevaa wingu. Na wakati huu hako duniani katika mwili wa Theophany, katika mwili wa neno, akiwa na waaminio ili iweze kufanya kazi na waaminio ambao, kwa sababu nabii alihubiri akasema there are three kinds of believers. Na nabii akasema asahi ujumbe ilikuwa inaelekezwa mwaminio wa kweli. The true believer is the one that this message was coming to. Ingawa kuna mchafuko mingi katika ujumbe, hiyo haiwezi kapindua ujumbe, kwa sababu ujumbe inachisimamia. Na hii ujumbe ambayo ililetwa kupitia kwa nabii haitakuwa dini. Ujumbe haitakuwa dini. Na kuna watu ambao watakuwa ujumbe ya wakati wao, na hao hawatakuwa dhehebu. Hao watakuwa ni wana na pindi za Mwenyezi Mungu ambao watadirishwa katika hii kizazi. Na tunajua ya kwamba mlio wa tai umekuja. Na tumesikia mama tai akilia, na zile ngurumo saba simetoka katika kinywa chake. Na tunajua ya kwamba sauti, ujumbe ni sauti ya Mungu. Na tunaona katika shamba la Edeni kule mwanzo, katika kitabu cha Genesis, tunaona wakati Adamu alikuwa amesikia kutoamini
kupitia katika mke wake ambaye aliletewa na nyoka. Wote wakati walikula tunda hilo wakatambua ya kwamba wako uchi na wakaanza kuchifika majani na wakaingia kwa majani ndani kwa miti ndani na sauti ya Mungu ilikuja kuwatafuta. Na hata mpaka siku ya leo ndugu dada sauti ya Mungu inatutafuta. Tuweze kutoka kikamilifu. Tuweze kutoka katika itikadi mbalimbali. Tuweze kutoka katika ukanisa. Tuweze kutoka katika madhehebu. Tutoke katika mawazo ya watu wetu na kila kitu ambacho inaleta kutoamini katika mioyo yetu, sauti ya Mungu inaiondoa mpaka tuweze kusikia sauti moja tu ambayo ni sauti ya Mungu ambayo inapitia katika huu ujumbe. Because this message that has come to us, huu ni Mungu katika maandishi. Na Mungu ako nyuma ya maneno yake. Amen. Na tunajua katika wakati huu ambao tunaishi, this message is alive. Huu ujumbe uko na uhai. Na mahali ujumbe inahubiriwa vizuri kwa uhalisi wake, of course mhubiri mwenyewe ni Mungu mwenyewe. Na kama Mungu amevaa ngozi na hudumu katika makanisa yetu, bila shaka kutakuwa na uhai, kutakuwa na uzima. Na uzima inaonekana. Amen. The world is dying. The world is falling apart. Makanisa wanatumbukia katika giza. Wanarudi nyuma. Ulimwengu imejaa kwa makanisa. Lakini mahali mwana wa Adamu anafanya kazi, mambo ya kimbinguni kinashuka mahali pale na inakuwa ni tipitisho ama inakuwa ni dhahiri. Lakini tunajua ya kwamba ujumbe huu unapingwa kwa upande zote. Amen. Kuna wale ambao wameingia ndani ya ujumbe so that they can explain away the true message of Jesus Christ. Lakini hata hivyo, bibi harusi lazima atatokea. Bibi harusi wa Omega lazima atatokea, ambaye anafanana na Bwana wetu Yesu Kristo, ambao wamejaa kimo ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambao wamejaa nguvu za nguvu za kugeuza mwili, ambao wamejaa nguvu za kufufua, zitakuwa ndani yao na watafikia kunena neno, lakini watakuwa ni watu ambao wamejawa na kicho kwa sababu wametambua kile ambacho Mungu amewaletea. So tukiangalia katika kitabu hiki ya Wakorintho wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 18, huyu ndio Paulo alikuwa anasema ya kwamba akasema ni nguvu ya Mungu wa wale ambao wanaokolewa. Lakini kwa watu wengine ujumbe huu unaonekana ni upuzi. So hatuoni upande mwingine, hatuoni. Amen. Lakini tunaona mbele. Tunaona juu. Tunaona mkombozi wetu. Tunaona hatuna muda tena kwa sababu wakati huu ujumbe inahubiriwa mbele yetu, inakuwa ni nyimbo tamu ndani ya mioyo yetu. Tunasikia vizuri. Na sio vizuri tu, lakini tunajua ya kwamba huu ujumbe inakuja kuamsha yule mtu wa ndani ili tuweze kumakinika, ili tuweze kusinduka kutoka kwa usingizi na tuweze kuendelea mbele kuelekea ukamilifu. So tukiangalia ujumbe huu, ambayo imekuja katika wakati huu, imekuja ili iweze kutuamsha, ili iweze kuondoa kutuamini ndani ya mioyo yetu, and to make us to line up with the word, and to make us to line up with others, kwa sababu huu ujumbe unatosha. It has got 7 course menu. Yani kwa njia ingine, it is all that we need.
chochote ambacho tunahitaji katika hii njia, kama wewe ni mteule, iko ndani ya ujumbe huu. Amen. It is an all-round message. It is a complete dose for this age. Dawa hii ukipewa utapona. Inaondoa mauti na unaleta uzima. Na unaleta uzima ndani ya nafsi yako. Na kama mtu binafsi, maisha yako itabadilishwa. Kwa sababu ujumbe huu unaanzia inaleta kwanza kuzaliwa mara ya pili. Amen. Ndani ya hii ujumbe kuna Calvary. Ndani ya hii ujumbe kuna Pentecost. Ndani ya hii ujumbe kuna kubadilisha makao. Amen. So ni ujumbe ambao inatosha. Ni ujumbe tosha. Ni ujumbe ya nguvu kama vile watu wa dunia huwa wanasema. Amen. Kwa nini? Kwa sababu inaleta ukombozi kamilifu. Inaleta ukombozi wa nafsi na ukombozi wa mwili. Amen. But it is step by step. So jambo la kwanza ambao ujumbe huu inaleta ikihubiriwa katika uhalisi wake, inaleta watu wazaliwe mara ya pili. Na watu wakisaliwa mara ya pili, tabia yao inaanza kuchengwa. Kimo cha Bwana wetu Yesu Kristo inaanza kuchengwa ndani yao. By and by, day by day, mpaka yule wakati ataonekana watafanana na yeye. Amen. So kama vile wakati wa nabii alikuwa anasema wakienda hoteli na watu wake, they were sweet people. Ni nini ilikuwa inafanya hao wawe sweet people? Ni watu ambao hawachukui sugari kwa mifuko yao. Hawaendi na vichiko. Ni kwa sababu they were having a changed life. Walianza kufutwa na mambo ya kimbinguni, mambo ya umilele, sio mambo ya hapa duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ujumbe huu ambao imekuja sio kufanya reformation. It is a message of redemption. Amen. It's a message of redemption. Amen. So inakuja inasimamisha ndugu mahali anafanya kazi. There will be a difference. He will be an old Paul. Amen. Atakuwa ni mtu ambaye ako na msimamo. Atakuwa ni mtu ambaye ni wa kipekee. Anajua mahali ametoka na mahali anaenda. Kama ni families unaona siku ya leo kule duniani, hata wale ambao wanachita ni wa makanisa, they are having broken homes. Amen. Nyumba zao zinafunjika, ama kama haichafunjika ni karibu kufunjika, kwa sababu hawakujua ya kwamba nyumbani inasimamishwa na neno. Kwa sababu ni yeye alikuwa ni mwanzilishi wa jamii. Kama ni kanisa pia, kile ambacho kinaweza kusimamisha kanisa ni ujumbe ikihubiriwa kwa uhalisi wake. Kwa sababu Mungu anataka kuchiletea kanisa ambalo halina waa wala kunyansi. Na tunajua bibi harusi wanaenda kujuana. Kwa sababu this is the catering time ambao wanazunguka mzoka, wanazunguka hilo neno, mkate wa uzima. Hata wakipindua macho hivi, anaona huyu ambayo tunakula karibu na yeye ni nani. So bibi harusi wanaenda kutambuana. Kwa sababu ni watu wa nyumba moja. They came from the same source. Na tunaenda tukijuana. Tukijua wandugu zetu. Tukijua wadada zetu. Kwa sababu ni nini ambayo inaunganisha bibi harusi? Kila ambacho inaunganisha bibi harusi ni ufunuo wa neno. Ni damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo inakuja inaunganisha mioyo yao mpaka wanadunda inakuwa kitu kimoja. Amen. So unaona huu ndio wakati ambao kanisa ambalo liko na order litapatikana. Amen. Kwa sababu ndugu alisema there is a reset in the world. Hapa duniani ni kama wanataka kufanya new normal. Hata katika nyumba ya Mungu
kwa sababu hii ndio uteuzi ambao Mungu aliteua watu na imefikia majira. God is calling his subjects. Mungu anaita walio wake, na wakiita walio wake sio tu kuitwa ili tuweze kusaliwa mara ya pili na inatoshia hapo, lakini tunaitwa na tunarecheshwa kwa nafasi yetu ya asili. We are going back to our originality. Tunarudi kwa asili yetu mpaka ile picha yako iweze kuonekana vizuri. Ndio unaona hata mtu akinunua kama ni ng'ombe kwa mfano, na huyo ng'ombe alikuwa amekonda sana, na apeleke apate nyazi, apate vyakula, sura ya hiyo ng'ombe hata ngozi kale yake kama alikuwa na black and white itaanza kuonekana vizuri. Hivyo hata na sisi tukipata chakula cha wakati wetu, spiritual food in due season, it will bring the image, italeta our original, italeta vile tulivyokuwa. Mungu anatuona kabla hajaweka mzingi wa ulimwengu, alikuwa ametuona tukiwa namna gani. Tulikuja katika ulimwengu tumepitia mateso, tumepitia njia mbaya, njia mbanda, lakini wakati tumekutana na ufunuo ya wakati wa mwisho, hiyo sasa ndio inakuwa Jubilee, inakuwa furaha yetu, kwa sababu tunarudi katika shamba la Baba, tunarudi nyumbani, tunawekwa katika mikono yenye usalama. Na kutoka hapo, yale yote ambayo imekera mioyo yetu, yale ambayo imeleta ili tusitambuliwe, tusijulikane, kitaondolewa na huu muhuri wa saba, na picha yetu kama vile Mungu alituona kimbele itaanza kuonekana sasa. Amen. Na ndio unaona kila mtu ako na nafasi yake. Kila mtu ako na nafasi yake kama tumeitwa na huu ujumbe. We have our place in the world. Kwa sababu Mungu ni neno, na kama tulitoka katika mawazo ya Mungu, na mawazo ya Mungu ni hii ambayo imenenwa, ambayo ni neno, tuko na nafasi yetu katika neno. Na we have to live out our part. Lazima tuishi hiyo sehemu, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye ataishi mahali petu. Ndugu, nafasi yako haitachukuliwa na mtu mwingine. Ndio unaona we are not competing in anything. Hatuna competition ndani ya ufunuo. There is no competition because I have my place and you have your place. Na unaona nafasi yangu, kama nitaingia nafasi yangu, itanibariki na itabariki wale ambao ninawahudumia. Lakini kama sitapata nafasi yangu, nitachisumbua na nitasumbua wengine. Na nafasi, kila mtu ako na nafasi yake. Nabii akasema, no matter if you are a doormat. Na hiyo hata ilikuwa imesemwa na Daudi katika wakati moja. Akasema, kuliko hata nikae kwa hema, afadhali niwe chamfi katika mlango ya Mungu, ama niwe kunia. So unaona kuna nafasi ambayo tunaweza unaweza kuwa na nafasi ambayo inaweza kuwa haina sifa. Labda nafasi yako kanisani ni kukaa tu na kusema amina. Amen. Usema tu amina. Kila moja hakuna nafasi yake. Na kama vile mjungaji ama ndugu vile alisema, asijui ilikuwa ni asubuhi ama ni mkutano wa mjana, akasema Mungu anashughulikia maisha yetu, na ni Mungu alipangia kila kitu, hata mahali tunaishi, hata mambo ambayo tunafanya,
ni mambo ambayo Mungu aliona kimbele. So uteuzi wetu ama Mungu kuona nafasi yetu ama kutuona katika kuletwa katika kizazi, Mungu alikuwa ameona mambo yote. Ndio tukipata ufunuo ya asili ya Mungu inatusaidia hata sisi tuweze kutambua asili yetu, kwa sababu ni Mungu ambaye ameshuka ili aweze kutuongoza kupitia katika kuhudumiwa neno. Wakati neno inahudumiwa kwetu, ni asili yake ndio inaletwa katika mioyo yetu, ili ikiletwa katika mioyo yetu ni iweze kufufua yule mtu wa ndani, iweze kufufua yule mtu wa ndani, the real you, ili iweze kusikia Baba na kuweza kuona mpango yake, na tuweze kuona njia yetu ambao yeye anatuelekeza, kwa sababu yeye alikuja ili kutuita, ili atuongoze siku baada ya siku mpaka tufikie nafasi yetu, mpaka tuende tufikie nafasi yetu katika neno. Kwa sababu wale ambao wanaenda unyakusi will not be less or more, ni wale ambao Mungu alijua kabla ya kuweka msingi wa ulimwengu. So hii ujumbe ni kama gari ambayo imeletwa ikiwa na empty seats, na inatakikana kila moja apande na kiti chake kimeandikwa jina lake. So akiingia ndani anatafuta mahali ambaye yeye anapaswa kukaa. Amen. Ndio Biblia inasema usiketi katika kiti cha juu cha waheshimiwa, ili mwenye nyumba akija kupanga nyumba ndio utaambiwa ushuke ukae kwa kiti ndogo. Wewe mwenyewe ndio utaibika, kwa sababu utakikani katika hiyo nyumba uchipange. Ni yeye mwenyewe anatupanga. Nakumbuka juzi wakati tulienda harusi Nakuru, tukawa na ndugu James. Tulikuwa tumekaa kwa hema ndani, alafu ikafikia wakati tulienda photo session pale mahali kulikuwa na bwana harusi na bi harusi. Walikuwa napiga picha na watu mbalimbali. Tukaenda pale na kurudi kwa hema mahali tulikuwa tunakaa. Na wakati tulirudi, it had been reset. Ilikuwa imepangwa tena. Tumeona viti imepangwa na meza imepangwa. Ndugu James akaniambia, najua ni vema kukaa kwanza ili tuweze kuonyeshwa mahali tutakaa next. Na kweli baadaye tukaitwa tukaenda tukakaa mahali kwingine. Kwa sababu kama tungerudi mahali tulikuwa tunakaa, labda tungeambiwa tuamke, kwa sababu nafasi yetu ni tofauti. So unaona, katika huu ujumbe lazima usimame. Usimame, ukubali kuongozwa, ukubali kuelekezwa. Kama you are the lady, ni vizuri ama ni vema ukae nyuma ya mchungaji. Nafasi yako sio mbele ya mchungaji, nafasi yako ni nyuma ya mchungaji, na sio kukudunisha. Ni mpango ya Mungu, ukafuate kila ambacho anakuelekeza. Amen. Akikushauri uitike, kama uelewi uende uombe Mungu. Amen. Kwa sababu huyo ndio akaweza kukuongoza kupitia huyo. Amen. Pia kama wewe ni dada ambaye uko na kwako, ni vema utambue nafasi yako katika hiyo nyumba, ili uweze kubarikiwa na Mungu. Na ndugu vile vile utambue nafasi yako katika hiyo familia, kwa sababu ni uteuzi, ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Sio kutupanga tu katika mambo ya neno kule kanisani, hata mpaka nyumbani, hata mpaka mahali popote ambao tuko, neno la Mungu linatuandama. The word of God is following us everywhere, because wewe ni mali ya Mungu, na kutoka sasa you are monitor. Amen. Atuko peke yetu sasa. There is an eye watching you. There is a voice following you.
na ni lazima uitikie hiyo sauti kwa sababu ni majira yako kuongozwa na hiyo sauti, kwa sababu hiyo sauti inakuongoza mpaka ufikie ukamilifu. Amen. Kwa sababu ujumbe huu ambao imekuja inatosha. Amen. Inatosha. Wakati Adamu aliitwa, hiyo sauti ya Mungu ndio iliweza kumpata yeye akiwa anaenda kuchificha, akaitwa aweze kukutana na Mungu. Hata na sisi ujumbe huu ambao kuna asili ngurumo saba sinatuita ili tuweze kurudi kwenye asili yetu. Amen. Na tutasoma tena katika kitabu cha Samueli mlango wa pili. Samueli mlango wa pili. Samueli wa pili mlango wa tano, sorry. Samahani. Second Samuel chapter 5. First one tu kwanza, alafu tutaendelea. Biblia inasema Second Samuel chapter 5 verse 1 nasema, then came all the tribes of Israel to David and to Hebron and spake saying, behold, we are thy bone and thy flesh. Amen. Anasema kabila sote ama milango zote za Israeli wakaja kwa Daudi kule Hebron wakisema, tazama, sisi ni mfupa. Akasema, we are thy bone. Sisi ni mfupa wako na sisi ni nyama zako. Amen. Walisema kwa nini? Ukiangalia, hapo ndio wakati Saulo alikuwa amekufa, ambaye alikuwa ni mfalme ambaye amechaguliwa na watu, na ikafikia mahali inaonekana vizuri Daudi ndio anakuja uongozini. Sema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Daudi aliingia uongozini akiwa na miaka 30 na akatiwa mafuta na akaonekana God was with David. Na kila ambacho nyumba yote ama milango zote za Israeli waliona Daudi na wakatambua huyu ndio mfalme ambaye amekuja. Na wakajisalimisha na wakasema ya kwamba waongozwe na Daudi, Daudi aweze kuwa mfalme yao. Na akasema ya kwamba ni watu ambao ni kama kanisa, wakati wametambua neno ambalo limepakwa mafuta na wakae nyuma yao ili aweze kuwa kichwa chao ama kiongozi wao. Na ukienda mbele kuangalia, Daudi alikuwa anashinda vita na Daudi alikuwa na siri. Siri ya Daudi ni kwamba yeye alikuwa ameteuliwa, yeye alikuwa katika mapenzi, yeye alikuwa ni wazo la Mungu ama mapenzi ya Mungu aweze kuwa mfalme. Hakuchaguliwa na watu, ni Mungu ambaye alichagulia watu Daudi aweze kuwa mfalme, na akapatia watu Daudi aweze kuwa mfalme. Na hata alikuwa ni siri, watu hawakuwa wanajua Daudi. Tunajua vile Daudi aliweza kuletwa kuwa mfalme chini ya nabii Samueli akiwa kijana akiwa mwana wa Jesse wa nane ambaye hangeweza kutambulika, lakini aliweza kuletwa na Roho Mtakatifu Paulo, na aliweza kuonekana kuwa ni mfalme. Kuna ufalme ndani yake na kuna the favor of God in this boy, in this man, hata wakati Saulo alikuwa angali hai. Na Mungu akasaidia the tribe of Israel, all the tribes of Israel waweze kukujia Daudi na wakubali kuongozwa na Daudi, kwa sababu Daudi alikuwa amepakwa mafuta.
Daudi alikuwa amedhihirishwa na Mungu ya kwamba ni mfalme. Na tunajua ya kwamba wakati huu ambao tunaishi, tumepata neema. Mungu amesaidia sisi, amepaka macho yetu, tuweze kutambua mfalme wetu ni nani katika wakati huu. Ujumbe huu umepakwa mafuta. Amen. Ufunuo huu umepakwa mafuta na ni mfalme kwetu. Na tukikubali atuongoze, tutashinda vita zote. Amen. Tukikubali atuongoze, tutashinda vita zote ambayo itakuja mbele yetu. Kama ni magonjwa, kama ni mafundisho ya uongo, kama ni hali zote ambazo zitakuja, huu mfalme atatushindania. Kwa sababu tunaona ukienda mbele hapo mlango wa 5 mstari wa 17 hapo na kuendelea, utapata ya kwamba Wafilisti wote walikuja kama karika, wakija mbele ya Daudi na taifa la Israeli. Na kwa sababu Waisraeli walikuwa nyuma ya Daudi, Daudi alikuwa na connection na Mungu. He was having a channel with God. Hiyo ilikuwa ni siri yake. Na Mungu alimnenea. He was somebody who was inquiring for God. Alikuwa anauliza Mungu kama aende aweze kupigana na Wafilisti. Na Mungu alikuwa anajibu maombi. So Daudi ni mtu ambaye angezungumza na Mungu. Na alikuwa anapatia tactics, alikuwa anapatia skill, alikuwa anapatia jinsi, alikuwa anaonyesha mambo kabla haijakuja kutukia. Na alikuwa anaambia ya kwamba enda na utashinda. Na wakati walikuja mara ya pili wa Filisti, akauliza kama ataenda. Akaambia asiende sasa. Amen. Akaambia asiende sasa, lakini baadaye aweze kutaambia aende. Na Mungu alikuwa ni mwenye alikuwa anashindania vita. Amen. Ni Mungu ambaye alikuwa anashindania vita. Ni mtu ambaye alikuwa anajua kuenendea mambo. Sio kwa sababu alikuwa na ile mafuta angeenda wakati wote. Alikuwa anajua ya kwamba ni lazima apate kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu lazima tufikie mahali we come in, iweze kunena ndani yetu na tuweze kuuliza maswali na tupewe kibali na aweze kutuongoza kikamilifu, aweze kuwa Bwana ndani yetu ili tuweze kushinda vita vyote ambao tunapitia. Sio watu wa quotes ambao tunasoma tu yale ambayo iliandikwa. Ni lazima itikiane na kile ambacho kiko katika mioyo yetu. Sisi tunaamini uongozi ya Roho Mtakatifu ambaye hakuwa ili aweze kushinda vita vyake ama Mungu. Alikuwa anauliza Mungu. Amen. Alikuwa anajua jinsi ya kuapproach Mungu kama vile ndugu alikuwa anasema. Sio mambo ya kutembea tu ukiwa, kwa sababu huu sio wakati wa upendekoste dhehebu. Huu ndio, we are going back to the original Pentecost. Amen. Mambo halisi, sio kutumia kipawa cha Mwenyezi Mungu, lakini tuweze kutumiwa na Mungu. Amen. Wakati huu ni Mungu aweze kutuongoza katika mapenzi yake. Amen. Kama vile Daudi, kwa sababu Daudi alikuwa anauliza Mungu, kwa sababu alijua ya kwamba bila Mungu nitashindwa. Nguvu ya Daudi ilikuwa ni Mungu. So tuko na Daudi yetu wakati huu wa mwisho, neno ambayo imepakwa mafuta ikiwa ndani ya moyo wako ndugu, ikiwa ndani ya moyo wako dada, ndio atakuongoza. Amen. So kama anakuongoza, uwe doma, uwe mtu ama nafasi yako ni sehemu ambayo huenda haionekani vizuri, lakini kama ni Mungu amekuongoza pale ni sawa. Amen. Because
ni yeye aonekane, sio sisi tuonekane. So unaona, nasemekana ya kwamba Israeli wote walikujia Daudi kule Hebron na wakanenea, wakachipeana, hawakupiga kifua, wakachipeana waongozi, akasema sisi ni mfupa wako na sisi ni nyama yako. Na tukiangalia kule bustani la Edeni, tunaona ni Adamu ambaye aliweza kutambua bibi wake, akatambua akasema huyu ni nyama ya nyama zangu, huyu ni mfupa ya mfupa zangu. Lakini hapa tunaona Waisraeli sasa wanachitambua ya kwamba hao ndio nani. Na ni vizuri ndugu kupitia katika hii neno ambao tunaliamini, Ufunuo ya wakati wa mwisho, inatufanya sisi tuchitambue sisi ni nani. Tuchitambue sisi ni nani kwa wakati huu. Kwa sababu katika hii ujumbe, the position in Christ, paragraph 18, nabii akasema, I believe that I know what the creator has cast that is on the child today. Akasema ninajua ile laana ama kasi ambayo iko katika kanisa siku ya leo. It is not knowing what they are. Akasema shida ni kutojua hao ni nani. Na akasema with the help of God this afternoon, the Holy Scriptures, if we will help us, let us try to place the believer positionally in Christ and show what his authority is in Christ. Akasema hiyo ndio jambo ambalo kinakuwa ni kukwama kwa mwaminio, ukosa kujijua yeye ni nani. Na ili uweze kujijua wewe ni nani, ni kuongozwa na huu mwali wa moto, ni kuongozwa na huyu malaika kupitia katika kuhudumiwa neno, kinaanza kutoa utusituzi ama inaanza kutoa unbelief, kutoamini, kutoona, kutosikia ndani yetu, mpaka tuweze kusikia Bwana akiwa ametunenea. Kwa sababu kutunenea ndio inaleta karibu picha yetu, tuweze kuona sisi ni nani. Kwa sababu huduma ya neno ni kukuhudumia wewe binafsi. Mungu anakujua vizuri, na tulikuwa tumefungika na mambo, and God is untying us. The message of the hour is making us to be light. It is throwing away yale mambo ambayo ilikuwa imetufunga mpaka tukakosa kujijua, mpaka turudi tuwe na mawazo mpya. Amen. Amen. Mpaka all our desires, hata kile ambacho tunahitaji, ni yale ambayo hata Mungu mwenyewe angetaka sisi tuhitaji hiyo, mpaka tufikie kama Sister Hati. Amen. Ambaye alitaja kitu kizuri, hiyo inaletwa na ufunuo ya neno, tukiwa watu ambao wamechipeana wa ufunuo ya wakati huu wa mwisho, tutaenda mpaka tufikie mahali Sister Hati alisimama. Amen. Tutafikia mahali ambayo Daudi hata mwenyewe aliambiwa na huyo nabii wasifu Jonathan or Nathan, akaambiwa ya kwamba fanya yote ambayo iko katika moyo wako. Amen. Kwa sababu mpaka hata kila ambacho iko katika mioyo yetu ni jambo ambalo linapendeka ndani mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Ni ufunuo ya neno ambayo imekuja na ikatoa, ikaleta filtering, ikachuchuka mawazo yetu mpaka yale ambayo haistahili tumefungia inji, mpaka hata wakati tunatembea, we are having an atmosphere that is inviting angels of heaven, is inviting the Holy Ghost to be with us, to be our friend. Amen. Na anaanza kuongea hata waziwazi na sisi, kwa sababu our atmosphere, our thoughts ni mawazo ya neno. Hiyo ndio kile Mungu anataka katika wakati huu. Amen. God is concerned so much about us. Macho ya Mungu inaangalia mahali bibi harusi yako. Amen. Ingawa Mungu anaona kila mahali, lakini mahali macho ya Mungu imeangalia ni mahali petu. Amen. Amen. Unaona katika wakati huu ambao tunaishi,
ni wakati wa kipekee, ni wakati mzuri, na Mungu anataka mambo yake ama anataka hii ujumbe iweze kuleta masawa. Ujumbe huu italeta kila ambacho Mungu alikusudia. Amen. Aliahidi akasema there must come a bride. Amen. Kimesemekana bibi harusi, lakini akasema kutakuja moja. Amen. Ambaye atakuwa na mechanics, atakuwa na dynamics, atakuwa ni mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu ya milele. Amen. Kwa sababu amepeana uhai wake kwa ajili yake. Amen. Kwa sababu tunajua ya kwamba Adamu na Hawa mbeleni walikuwa ni kitu kimoja. He created them. Amen. Lakini baadaye ikakuja ikafanywa separation, lakini hiyo ilikuwa ni picha ambayo Mungu alifanya. Na hata na sisi tunajua ya kwamba Mungu alitutoa ndani ya Kristo ili tuweze kutembea katika hii dunia na mpaka tufanyike neno ili tuweze kurudi mahali tulitoka. Because we have to confirm our place. Tukiwa hapa duniani lazima tupitishe. Amen. Nafasi yetu lazima tupitishe. We have to confirm our place in the world. Amen. Kwa sababu tumesema ya kwamba tuko na nafasi yetu ndani ya ujumbe huu ya wakati wa mwisho ama ndani ya neno, na ujumbe huu imekuja kuturejesha kwa sababu yeye ni mchungaji na anaongoza kondoo zake, na kondoo ni sisi, na tuna sauti ya mchungaji ambaye anatuita tuende wapi, anatuita tuende kwa zizi, anatuita tuweze kurudi kwenye kwa neno. Amen. Ili tuweze kutembea the steps, kwa sababu tunatimiza kusudi la Mwenyezi Mungu wakati tumerudi kwenye neno. Tunaanza kujua kutembea sasa kulingana na mapenzi yake, tunaanza kujua jinsi ya kunena kulingana na mapenzi yake, jinsi ya kuishi kulingana na mapenzi yake. Amen. So tunatazamia kuona mambo ya mambo ambayo Mungu amehusika. Kama ni ndoa, ni Mungu amehusika. Kama ni jamii, ni jamii ambayo Mungu amehusika. Amen. Kama ni kulea watoto, ni kwa njia ambayo Mungu amehusika. Amen. Atuishi kama ulimwengu. We are not of this world. Amen. Na mambo yao ni tofauti na sisi. We have another culture from heaven. Amen. Tuko na tabia ambayo ni tofauti na hii ulimwengu. Mambo yetu yote inatoka kule juu na inaingia katika mioyo yetu, and this to be manifested by us. That is why we are the female part of the world. Sisi ni sehemu ya kike ya neno, na sehemu ya kike ya neno, it is for manifestation. Amen. Na tunajua ya kwamba Mungu mambo yake ni thabiti, ama ni mambo ya Mungu, it is orderly. Ndio unasikia Mungu, katika kanisa ya Mungu kuna church order, kuna COD, na before the breaking of the seals kulikuwa na COD, after the breaking of the seals kulikuwa na COD, ama kuna church order ambayo iliwekwa tena. Sio kanisani tu Mungu anahitaji church order, hata katika maisha yako ndugu lazima uwe na order ambayo imeletwa na neno. Hata kwa nyumba zetu lazima tuwe na order ambayo imeletwa na neno. Lazima uishi kwa ufunuo, lazima utembee kwa ufunuo, kwa sababu tunajua ya kwamba God will come and fulfill his word in your life kama mambo haiko sawa sawa. Amen. Kwa sababu tunaona kama nabii wakati alihubiri ujumbe visions of William Branham, akahubiri ujumbe wa disapision na ujumbe zingine ambao alitaja, alikuwa anaona maono
Anasema siku moja alikuwa anaona ono kuhusu kwenda kuombea mtoto sehemu fulani. Ukisoma katika ujumbe ambayo inasema Visions of William Branham, anasema alikuwa ameenda kuombea mtoto katika, nafikiri katika nyumba ya Mr. Emil, akasema na alikuwa ameona kwa ono mtoto ambaye alikuwa anaenda kuombea. Na wakati alienda, kwa sababu labda hiyo ilikuwa wakati wa mwanzo, hakuwa amepata elimu ya kutosha kuhusu kufundishwa jinsi ya kuombea, jinsi ya kuenenda na visions. Lakini anasema wakati alienda katika hiyo nyumba, aliweza kuombea mtoto, na vile mambo ilikuwa imekuwa set, kulikuwa na mama ambaye alikuwa anapaswa kuwa hapo, kulikuwa na mwingine ambaye mwanamume ambaye alikuwa anapaswa kuwa pale. Na wakati aliingia katika chumba hicho, akaombea kweli mtoto, lakini there was no result, kwa sababu the setup ambaye alikuwa ameona kwa ono, nabii akuenda kuona kama hizo zote ziko in order, imekuwa set. Lakini baadaye akakaa na alihuzunika sana, kwa sababu kipawa chake hakikufanya kazi, ingawa alikuwa ametumwa kuombea the sick, lakini kuna kitu kingine ambacho angengojea kuona setting kama imekuwa sawa. So hiyo ndio ilifanyika, ili tufundishe, kwa sababu nabii anasema baadaye, anasema I thought well, through my stupidity I have misused the vision of God, cause I never waited on it, being so over excited. So unaona, hata na sisi lazima tuweke upende kote kando, si mambo ya excitement, ni vile Mungu amekuongoza uende ufanye kazi yake, ama uende mahali pale ili Mungu afanye kazi. Mungu hahitaji excitement, hahitaji stupidity, kama vile nabii anasema. Akasema haikufanya kazi. Akasema by this you can see brother fail, why I wait. Akasema ndugu fail, ndio unaona sasa ninaweza kungojea. I do not care who tells me. Akasema haijalishi ni nani ataniambia, I love you as my brother. I love you as my brother. Brother, do not never try to tell me something to do when I feel that I have got the will of the Lord. Amen. See, no matter how well it looks the other way, I will wait for him. Akasema haijalishi hata ukiniita namna gani, na unaonekana kama ni kitu kizuri, ni lazima ningoje mpaka nipate mapenzi ya Mungu, kwa sababu ni Mungu anatuma, sio watu ambao wanaita. See, and so I learned a lesson right here. Many years ago, and do exactly what he says, and do not do it till he says it is ready to be done. Amen. So unaona, hata kama anakuambia ufanye, ni lazima mpaka ungoje akuambie ni saa ngapi utafanya. Amen. Hiyo ilikuwa ni mafunzo ya nabii, ili nabii atuambie ya kwamba hata na nyinyi wakati utakuja katika hii njia ambayo inapitia, hata na nyinyi, kwa sababu nyinyi ni watoto wangu, mufanye vile nilifanya. Musirudie yale makosa ambayo nilifanya, bali mufuate njia sahihi, ya kwamba you must wait upon the Lord mpaka uongozwe kufanya mambo. Amen. Kwa sababu Mungu hahitaji excitement, Mungu hahitaji mambo mengine, Mungu hahitaji kufutwa na watu, lakini unafanya
kulingana na uongozi wake. So right now we are in the third pool na tunasonga nje ya kipendekote. Ani ya ufunuo ya wakati ni Mungu mwenyewe ambaye ni kichwa chetu. Na kama ni kichwa chetu, ni yeye mwenyewe anatuendesha. Amen. Mungu ananena, Mungu anaonyesha, na ni Mungu ambaye anaongoza watoto wake katika kila jambo. God is alive. This message is alive. Na kwa sababu neno inaishi, lazima Mungu atusaidie tukaweze kuwa na mawasiliano nzuri na yeye ili tuweze kutembea na yeye. Amen. Ili tuweze kutembea na yeye kama vile Enoch alitembea na yeye. Kwa sababu ya network ambayo inaleta usumbufu, naona kama sitaendelea sana kutoka hapo. Bwana atubariki sana. Bariki kila mmoja wetu kwa sababu tunaishi katika wakati huu ambao tunapaswa kuwa na mawazo nzuri kuhusu ujumbe ambao tumeamini. We must be sober, we must be sincere, tuchipeana kikamilifu ili Bwana aweze kuchukua njia yake katika maisha yetu, kwa sababu huu ndio uhalisi na hakuna ujumbe ingine ambayo itakuja kutaidia nafsi zetu, ambayo itakuja kutusaidia sisi waaminio katika wakati huu ngumu ambao dunia kiko. Our only refuge is in this message of the hour ambayo imefunuliwa kwetu na huyu malaika ambayo ameshuka akasema ya kwamba hata pumzika mpaka akomboe Ruth kikabilifu. Bwana awabariki sana wandugu. Kaeni katika nia ya Bwana. Na Bwana wabariki, bariki kila jamii, bariki kila ndugu na kila dada. Na wakati tunatarajia kusikia kutoka kwa Bwana siku ya kesho, tutarajia tu ama tuwe katika imani ya kwamba Mungu atatuhudumia mahitaji yetu ya kiroho na pia ya kimwili katika hii convention. Hata ingawa imekuwa namna hii, the word of God can travel to every station ama everywhere mahali waaminio wako, na ataleta the same results kama vile tungekuwa katika kongamano ama chengo fulani tukifanya convention. Naamini ya kwamba Mungu atakuhudumia mahali wewe yuko, so long as tu wewe ndio unaamini kikamilifu ya kwamba Mungu ako katika ujumbe huu na wakati huu wa mwisho. Bwana awabariki sana wandugu na wadada. Tutaomba ili tuweze kumaliza mkutano wetu. Tuombeni. Baba wetu, katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo, Mungu uishie milele, Mungu uliyezawa jana, leo na hata milele. Baba wetu, kasema ya kwamba utaturejesha Mwenyezi Mungu mpaka tufikie asili yetu ambao ulituona kimbele kabla uchaweka msingi wa ulimwengu. Tunaamini Mwenyezi Mungu ya kwamba neno hili ambalo tumelipokea Bwana, ufunuo huu ya mwana wa Adam, itageuza mioyo yetu Mwenyezi Mungu ielekee ya baba zetu Bwana. Tazama jioni hii ya leo wale wote ambao baba Mwenyezi Mungu wamesunguka mkate ama mzoga ambaye Bwana ni neno lako Mwenyezi Mungu, naomba ya kwamba ukawahudumie baba wetu, kawapatie mahitaji ya kimwili na pia mahitaji ya kiroho Bwana. Na baba Mwenyezi Mungu, utudumishe kwenye imani ya neno lako Mwenyezi Mungu, ili baba wetu tukaweze kuinuka Bwana, na baba tupate kutoka juu na tuweze kuendelea tukiwa washindi katika hii dunia wakati wote. Mwenyezi Mungu, tuongoze baba, na roho yako Mtakatifu aweze kuwa mbele yetu ili sifa na utukufu ipate kurejea. Tunasema ni asante kwa mambo yote, maana tumeomba kwa imani katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo. Amen and amen. Bwana awabariki sana. Asanteni.